Welcome back. Let's get sporty now. Commonwealth Games 800 meters champion Mary Moraa has reiterated her desire to win gold at the 2023 World Athletics Championships in Budapest, Hungary. Moraa, who expects a fierce battle from her opponents, says she has worked on key components of her race in a bid to win gold. So, acha tungoje Budapest tuone vile tutaenda na ile avenue Mungu atatupea. Watarajie tu mazuri. Tukiwa kwa competition lazima kuwe na pressure. Uwezi enda huko ukiwa unasema eti oh mimi leo naenda kuwini. No. Pressure lazima ikue. Juu najua medal ni tatu. Na kutoka Kenya tuko 4. So siwezi sema tunaenda kukimbia hasa timu. Juu nikipata medal siwezi sema nitapea Naomi. Ama Naomi akipata gold haizi sema nitapea nani? Mura. So huko ni individual effort. Pola tu tusikumane vizuri na tufike finals, tutashukuru Mungu. Anything can happen, lakini kwa mazoezi tuko sawa. Think tukiwa tuna train as a team, kuna ile maybe tunasema, maybe kuna mimi tactics yenye niko nayo mazoezi na maybe kuna yenye naumia kunayo. So akiniambia tufanye hivi, tunafanya. Nikimwambia tufanye hivi, tunafanya. So tunasaidiana kiakili, kimawazo. At least tukifika huko mbele. Now, MKO FC emerged the winners of